City Sports FC waliweza kujikatia tiketi ya kucheza finali baada ya kuwanyeshea Holy Stars mabao mawili. Baada ya hapo, Super Roots waliweza kuwaosha Ghetto Sportif na mabao matatu kwa moja. Hivi kesho tarehe 22 September pale katika KSA Community Shield Finals ndani ya Mahiga Primary, City Sports watamenyana na Super Roots katika finali, alafu Ghetto Sportif waonane ana kwa ana na Holy Stars katika kutafuta nambari tatu. Hii hapa ni reaction ya mashabiki kutoka timu ya City Sports baada ya ushindi wao. Musha qualify, munasikia aje kesho Mahiga kutawaka. Kesho kutawaka. So City Sports wame qualify na tunakoja next team ya qualify kesho for the finals. Tutakuwa noma sana. Wapi kitu? Tunabeba. Nazi manches anti wa madamu. Anasema wabadishi. The only qualified team. Tumaka kelele. Mama ni tatu. Either tushinde. Tushinde. Ama tushinde. Ama tushinde. Ama tushinde. Ama tushinde. Kesho nikapo hivyo na piga picha yangu na mwita Franco Major Maina mwenyewe. Kazi safi sana. Nice one. Moja sekunde.